lakini watambue ya kwamba kesi ya Nur Jaizan imechukua miaka mingi sana. Hii kesi imechukua zaidi ya miaka 10. Huyu mama anateseka pamoja na watoto wake mayatima. Nur Jaizan ni Mkenya mzalendo. Tunachokiomba sisi wanaharakati, basi mahakama watambue mama Nur Jaizan anateseka na tunataka haki yake. Hiyo ndo tunaomba mahakama, na sisi wanaharakati tutasimama na hatutorudi nyuma mpaka tuhakikishe huyu mama anapewa haki yake. Kwa sababu ile kesi ilifanyika juzi ruling, wale Diamond Trust hawana dokumenti zozote kwamba marehemu Anwar Bayusuf alikuja akachukua loan. Ile loan paka sasa hakuna document. Kwa hiyo wasimtie dhiki huyu mama Nuru. Wasimfanya huyu mama anateseka pamoja na watoto wake mayatima. Hii ni nchi na sisi ni Wakenya wazalendo, na Nur Jaizan ni Mkenya mzalendo. Tunaomba mahakama basi waweze kumpatia haki yake. Tangu hii kesi ianze mpaka dakika hii ya leo, document kila kitu kiko cha kuonesha kuwa huyu mama lazima apate haki yake. Kwa nini koti inatupeleka huku na huku? Kwa nini ni kesi gani ambayo haiwezi kusimamiwa? Mimi kama mama, ombi langu moja kwa moja direct na sitachoka kusema, na nilipeleka kwa mheshimiwa President Ruto. Wewe ni rais wetu wa taifa. Wewe ndio baba yetu. Wewe ndio kila kitu chetu. Tumesimama, tumepanga foleni kwa kiu, tumepanga foleni kwa jua tukakupatia hii kura. Leo haki ya mama iko wapi? Leo haki ya huyu mama iko wapi? Sisi tunaomba judiciary, Martha Koome, tunaomba presidency pamoja na wabunge, ili tunalipeleka kwa wabunge wanawake. Tafadhali hebu angalieni, mara kwa mara tunalia. Hebu angalieni ili jambo, manake pale itakapofika sasa tutachukua mkondo mwingine. Tutachukua ule mkondo wa kila siku tutakuwa tunaingia barabarani, kila siku itakuwa tunalilia hii haki. Kwa hivyo tusifikishe hapo.